Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, na kusalimu katika jina la Bwana Mungu wetu. Ni kukaribishe katika kipindi kizuri hiki cha tafakari ya pekee kumuhusu Baba yetu wa mbinguni. Ebu na tuombe. Baba yetu mwema, asante kwa jioni nzuri, asante kutubariki, asante kwa kuwa nasi katika jina la Yesu, amina. Daima Mungu amekuwa pamoja nasi akituongoza, na kwa kweli tuko katika majira mbalimbali, lakini Mungu wetu amekuwa akituongoza. Katika maisha ya mwanadamu tunapitia katika nyakati za ukuaji tofauti tofauti, na kwa kweli kipindi cha ukuaji kikipita ni vigumu sana kukirejelea nyuma tena. Kwa mfano, mtoto anaanza kutambaa, baadaye anatembea, baadaye anaanza kukimbia, na baadaye kwenda kama mtu mzima. Na akisha kuwa mtu mzima, kumrudisha tena aanze kwenda kwa kutambaa haiwezekani. Hali kadhalika katika maisha na vipindi vya mwanadamu, kuna kipindi ambacho ikiwa wewe ni mzee ulipitia kipindi cha ujana, lakini ikiwa wewe ni kijana basi ni kipindi ambacho upo. Kijana kuna maana mbalimbali. Wengine wanasema ujana unaanzia angalau miaka hiyo kwa nchi kama Tanzania, miaka angalau 18 mpaka 35, lakini wengine huwa wanaishusha kuanzia 15 na kuendelea. Kwa hiyo lika lote la ujana ni kipindi ambacho kina nguvu. Mtu anakuwa na nguvu. Lakini isitoshe, mtu anakuwa na nguvu pia za kiakili. Lakini mwili wake unakuwa hata na nguvu dhidi ya magonjwa mbalimbali. Kuna zile chembe nyeupe za damu, white blood cell, zinakuwa imara kupambana na magonjwa. Lakini kijana ni mtu ambaye anaweza kutenda kwa wepesi. Anaweza kutoka akaamua tu leo natembea mpaka sehemu fulani na ikawa rahisi tu kwake. Sasa Mungu anatutazamia sana vijana, na Biblia katika kitabu cha Mhubiri 12 mstari wa 1 anasema, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Kuna baadhi ya visa mara nyingi tunavisikia katika jamii. Wapo wazee wanazeeka mpaka wanakuwa wanatolewa tu nje, wanawekwa angalau wapate mwanga wa jua, angalau warudishwe ndani. Na kuna wengine wakiwa wazee wanaugua sana, wakati mwingine wanapitia vipindi vya magonjwa kwa sababu nguvu za mwili zimepungua, na wakati mwingine wanafika sehemu wanaona hawana furaha tena. Kuna baadhi ya wachungaji huenda waliwahi kutembelea wagonjwa, baadhi wanafika sehemu wanawaambia ya kwamba tuombee tu tupumzike. Kwa hivyo hiyo yote inafunua ya kwamba ujana ni kipindi cha nguvu, lakini tunapoelekea katika umri mkubwa na wa uzee, wakati mwingine miaka inaonekana kutokuwa na furaha. Wengine watapitia vipindi huenda vya magonjwa, wataambiwa hiki punguza sukari, punguza chumvi. Kwa hivyo unaona ujana umejaa fursa tele. Sasa kwa kawaida katika maisha yetu ya siku kwa siku, na katika Biblia unaposoma maisha ya wacha Mungu karibu wote, Mungu amekuwa akileta fursa kwenye maisha ya mwanadamu, na kukua kwa mwanadamu au kunufaika kwa mwanadamu kunategemea matumizi ya hizo fursa. Ngoja nikupe mfano. Naweza kukupa mfano kwa wewe unayetutazama. Fursa mojawapo ulionayo, una macho. Wapo vipofu katika jamii. Kwa hivyo vipofu unaona wamekosa fursa ya kuona, na wengine wana lugha zao ambazo mpaka wafanye hivyo, lakini wewe unanitazama kwa kutumia macho. Kwa hiyo unaona kuwa tu na macho ni fursa tayari. Kwa hivyo Mungu amekuwa akileta fursa mbalimbali. Haya, tunaweza kuangazia maisha ya vijana kama akina Danieli, Meshach, Shadrach na Abednego. Katika kitabu cha Danieli sura ya 1,
Unapoona hawa vijana wanne, Danieli na hawa Meshaki, Shadraka na Abednego, ambao majina yao ya mwanzo ni Hanania, Mishaeli na Azaria, waliwekwa katika ikulu za Babeli. Tayari pale Mungu alikuwa amewapa fursa gani? Ya kumtangaza Mungu katika ile ikulu. Na kadri walivyokuwa waaminifu wakawa baraka. Biblia inatuambiaje kwenye Mhubiri 12? Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Rafiki yangu, tumkumbuke Mungu wetu katika siku za ujana wetu. Kwa kila fursa ambayo Mungu anaileta kwetu, hasa fursa ya kipindi cha maisha ya ujana, ni kipindi ambacho Mungu anatupatia fursa tele. Unaweza kusoma Biblia, unaweza kufanya kazi mbalimbali, unaweza kupanga mipango na ukamuomba Mungu akujalie kuifanikisha na ukatenda vyema ikafanikiwa. Lakini jambo moja, usije ukamsahau Mungu katika kipindi cha ujana wako, kipindi cha ujana wetu. Tunapoelekea mwishoni katika kipindi cha ujana, tunapomkumbuka Mungu wetu wa mbinguni, si tu kwamba tunafaidika katika maisha yetu. Yaani kuwa na Mungu hupati fursa za maisha za sasa tu. Hapana, inavuka mpaka kufika katika uzima wa milele. Ndio maana Yesu kwenye Yohana 17 anasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Hiyo ni Yohana 17 mstari wa 3. Hivyo tunapomkumbuka muumba wetu siku za ujana wetu, si kwamba tunafanyika kuwa bora kwa maisha ya sasa tu, bali tunaandaliwa pia kwa uzima wa milele. Kwa hiyo kumkataa Mungu au kumwacha Mungu au kutomkumbuka Mungu ni kupoteza the golden opportunity, ni kupoteza fursa kubwa mno inayovuka maisha ya sasa na kwenda katika umilele. Mungu akubariki. Usisahau ahadi za Mungu. Mungu ametuahidi mpaka ufufuo. Kwa hivyo tutakapokuwa hata katika hali ya uzee, tumezeeka, tumechoka, huenda tukakabiliwa pia na mauti, tukapumzika, tukazikwa, bado kuna ahadi pia ya ufufuo. Na Mungu ili kudhihirisha hilo, katika Yuda 1 mstari wa 9, Mikaeli alishuka akafungua nguvu za kaburi na akamfufua Musa. Na Musa kwenye maisha ya Yesu, wakati Yesu anafanya kazi katika dunia hii, walionekana pia Musa na Elia wanazungumza na Kristo. Kwa hiyo ufufuo upo, hata tukiwa wazee Mungu atatufufua. Katika ujana wetu tusimwache Mungu. Faida zake zinavuka maisha ya sasa na kufika katika umilele. Kwa hivyo Mungu anautazamia ujana kama fursa ya pekee anayotupatia wanadamu, ili tuzidi kukua katika kumjua yeye, tukifanikiwa katika maisha ya sasa na tukiandaliwa kwa umilele. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Baraka za Baba wa mbinguni zituandame. Usimwache Mungu, na baraka zake zitakuwa pamoja nasi katika kila ugumu na katika kila changamoto. Yeye ameahidi tusiogope, kwa maana yeye yuko hai na hawezi kukutwa na kifo. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa tafakari ya pekee. Roho wako mwema, hii mbegu njema na ikuze, ikazae na kuzaa 100, 160, 130. Matunda mengi yakazaliwe katika maisha yetu na katika kipindi cha ujana. Lakini asante, maana hata katika uzee umeahidi ya kwamba wewe umetufanya na utatuchukua. Katika utoto wetu umesema ulitujua tangu tukiwa tumboni mwa mama zetu. Lakini pia umeahidi hata tukifa utatufufua. Jina lako litukuzwe. Asante kwa ahadi yako ya Mathayo 19 mstari wa 28 na 29 ya kwamba utakuwa. Asante kwa ahadi yako ya kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 18 na 19 ya kwamba utakuwa pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari. Asante maana utatuacha. Asante kwa ahadi zako tele za siku kwa siku ya kwamba tusiogope, kwa kuwa wewe uko hai, haukutwi na mauti. Wewe uliyetujua kabla hatujazaliwa, tujalie tusikate tamaa, tujalie tusikusahau katika maisha yetu ya ujana, tujalie pale tulipokuacha uturejeshe tena. Asante Mungu kwa kutusikia. Asante kwa uzima wa milele uliotuandalia. Asante kwa baraka zako tele katika maisha, katika jina la Yesu Kristo. Amina. Mungu atubariki na kubariki sana.
Endelea kujiunga nasi na kutufuatilia kwa baraka zaidi. Don't forget to subscribe, to like, share and comment.